Studio zetu tamba hapa. Huwa nakuwa na studio yangu inaitwa Shifalongo Shagala ka Super Soka Studio. Ukiingia kwenye mida zangu za YouTube, unanitafuta kama Boniface Waswa, utapata matangazo yangu haya na pembeni mengine ambayo nimeweza kutangazia hadi hivi sasa. Mechi ni ya divisheni ya kwanza. Divisheni ya kwanza au zone A ikiwaleta pamoja Young Bulls wakimenyana na Liberty, uwanja ukiwa ni wa Malindi High. Mimi ni wako Papa Waswa. Ni wakati wa kipindi cha pili sehemu ya pere. Ikabu inapatikana hapa. Ikabu inapatikana. Na ni ikabu ya penalti. Ikabu ni ya penalti. Anakuja kuwajibikia penalti hiyo ni kijana Beki mstaarabu jezi namba mbele. Anakuja kuwajibikia penalti hiyo. Dakika nazo zinaendelea kuyoyoma. Inabidi nisonge, mashabiki naona vitu wameviacha. Mashabiki wameacha viti zao. Mashabiki wameacha viti zao. Ngoma imekuwa ya pressure sana. Haya. Kumbuka kando na mechi hii kuna mechi zingine ambazo zilikuwa zinapigwa katika division ya kwanza hii, zone A. Pia kuna zone B. Matangazo Kenya itakuwa nakwambia nani amecheza wapi. Wakati tulipokuwa tunaenda hewani, Mayenge Sandoz ambao wanaongoza upande ule wa pili walikuwa wamepiga sana na Nkeroche mabao matano. Walikuwa wamepiga sana na Nkeroche mabao matano. Penalty hivi progressive bado matokeo. Upande wa progressive bado tujapata matokeo. Progressive bado pia wanacheza mechi zao. Kando na progressive bado pia tuko na Dimba Patriots, tuko na Kangemi, tuko na Gogo Boys. Haya, napata arafa kutoka kwake ndugu yangu, rafiki yangu mzuri sana anaitwa Algona. Ananiambia nakubali matokeo. Nakubali na nashukuru kazi yako kuntu kabisa. Na mimi nasema asante. Nasema asante sana. Hekima hii. Kazi hii si yangu tu. Labda lazima niweze kumtambua mwalimu wangu wa chekechea aliyenifunza kusoma abacha. Marehemu Madam Betty na walimu wangu wote. Asanteni kwa kukuza talanta. Kuja kupiga penalti hii. Kijana huyu Beki mstaarabu captain Brian. Piga! Wanapata kusawazisha bao hilo. Wanapata kusawazisha bao kupitia mkojo penalti ambao umechanjwa vizuri sana. Akanikumbusha Ronaldinho Gaucho. Alikuwa anachanja kona zingine maridadi sana. Hadi hivi sasa Young Boots mmoja, Liberty bao moja. Anaruhusika kuingia kijana huyo Edison Katana ambaye alikuwa ameumizwa. Wanaanza kwa haraka haraka wana Liberty. Kijana huyo voti kwake nani? Anaangalia huko na huko ndio msawa. Piga raja huyo kulingana na captain huyu Clinton. Kichwa kinali wanakataa wana Young Bulls. Geresha. Wanaanza kwa haraka kijana huyo Mandela. Vika katika anakataa wale wanakataa sana na Lilo Manuel kijana huyo. Anaupiga nje. Wanakuja kurusha kijana huyo. Mandela, rusha virudi kwake, Katana anapiga nje. Nakwambia kukaliki, pressure juu ya pressure. Matangazo haya mimi niliyapata kutoka kwake. Marehemu Billy Omala. Niliyapata, nilikuwa nafuatilizia sana. Marehemu Mohamed Juma Njuguna, enzi zake. Mechi imekuwa ni goal kick hapa. Kuja kuchanja goal kick huyo ni kijana huyo Beki mstaarabu, Alex Karani. Nakwambia nikimwona Alex Karani nakumbuka Zablon Amanaka wakati huo akichezea. Nakumbuka Jafet Owera akichezea Taska. Piga rojo kule wanakataa pale Mandela.